Wasalimia tena katika masihi Yashua. Hamjambo. Ndo wakati mwingine mwema na tangu niingia hapa asubuhi kwangu nashukuru kwa sababu naona tunaendelea vizuri. Tunaendelea kulishwa vizuri. Baba yetu ainuliwe sana. Lakini hivyo tunaulizwa swali tujichunge. Maana tunaweza kuwa tunalishwa lakini hakuna kitu tunafanya nini? Tunakula. Naona mtu akilea mtoto saa zingine mtoto ni mgonjwa unampea chakula kama ni kadizi anakula kula anatapika ama anakula kula anahara. Najua mzazi anasikiaga ako down sana. Jua najua kama amehara nimempea kahara ama ametapika. Hiyo tubo haina nini? Tusikue watu wanapewa alafu labda wanatapika ama wanafanya nini? Anahara haikai kwa mwili. Juu inawezekana hivyo. Na unaweza fanya kazi kubwa sana. Tangu morning umekalia kakiti. Umekalia, umechoka. Na alafu hiyo siku yote ikue. Na ujue siku ya leo, siku hizi za leo kuna shida. Hatukuwangi na fellowships za katikati ya nini? Ya wiki. Na leo najua shetani mjaja amekosesha hizo fellowship ndio msukume kila kitu kwa sabato. Alafu hiyo sabato ndio nayo umekuja hapa. Anakupangia mpango wa kuchoka. Unachoka mpaka hata upati kitu. Tuko na challenges kwa wakati huu. Hivyo basi nataka kusema ya kwamba tuangalie sana sana kenye tunalishwa nacho. Unakaa nacho inakuwa ni kama ile chakula ya ng'ombe. Ng'ombe anaendaga na kula na hapa na pale. Afu anakaa chini. Sasa ni kumbe kucheua. Naendelea kucheua. Ng'ombe kama hajashiba acheuange. Ama amjui hivyo. Acheuange kama ana chakula kwa tumbo. So na wewe unafaa kuwa na chakula. Diposa hii wiki yote huo ukifanya nini? Ukicheua. Kuna kakitu naenda ukicheua hivyo hivyo. Siku zikienda kuisha tena turudi hapa. Tena uongezewe ingine ya kuendelea kucheua. Kwa sababu hii safari inataka mtu anakuwa. Siku kama mahali moja. Na baba yetu ainuliwe sana. Hiyo ni kuongeza nguvu ya kwamba mshike sana chenye umefundishwa. Tangu morning mtu asiachilie. Na ninasamaha kuna mtu anakujaga hapa kidogo asubuhi. Akiangalia kuna yule ambaye kuna yule mhubiri anagojanga. Ati hao wengine wote hata wakiongea yeye hana nini? Hana shughuli. Lakini nasema lakini mahubiri ya fulani hiyo ndio natakaga ICDP. Unawezekana huyo mtu akose nafasi hiyo siku. Na ile nyingine yote uliachilia utaenda na nini nyumbani? Na si ati walikuwa naongea vibaya. Lakini wewe umetegeaga tu mtu mmoja. So isikuage hivyo. Kila kitu ambayo kinaongelewa huwa nakiweka maanani ndani ya maisha yako kikusaidie. Sio lazima utumiwe mwenye unataka. Masiri anatumi tumeambiwa hata punda anaongeaga ama namna gani? Yes. Kama punda anaongea na ulikuwa unagoja binadamu akuongeleshe utapotelea hapo katikati. Baba yetu aendelee sana. Si hiyo nilikuwa niongee. Yangu ni tofauti kidogo na chenye nataka niongee ni juu ya madhabahu. Najua watu wengi hawajui madhabahu especially the young generation. Hajakuta madhabahu wakati watu walikuwa wanaambiwa ya kwamba kuna madhabahu na unafaa kuheshimu madhabahu na madhabahu yanafaa kuogopewa. Sisi watu hapo kitambo tunajua hata wale wameona dini zingine. Unajua kuna madhabahu mahali huwezi kanyanga juu hapo ni mahali huri. Na mtu akitembea hata pasta hata kama ni nani yako hapo hata kumsalimia hawasalimia naye kuna mambo kama haya huko nje. Nataka kusema ya kwamba kitu kinaitwa madhabahu ni kitu cha maana sana. Na katika maisha yetu nafaa kufikiria sana sana juu ya madhabahu. Ni kitu cha maana. Madhabahu ni altar. Ni mahali ambapo
umeamua sasa nimefunganishwa na madhabahu, especially hii kanisa letu tumeunganishwa na Yashua Messiah, na hayo ndio madhabahu yetu ambayo tumeunganishwa nayo. Na nikiangalia maandiko naona ya kwamba tumepewa aina nyingi za madhabahu ambao zimekuwapo tangu wakati wa mwanzo ule katika Agano la Kale, madhabahu ambazo zilikuwa zinafanya kazi ya maana sana kwa watu ambao walikuwa wanaishi zile siku za wakati huo. Na kama mtu angeenda kinyume na madhabahu ambayo alikuwa anaingia ndani yake, kulikuwanga na consequences. Kulikuwa na nini? Consequences, unasema kama mimi tu. Taka utafsiriwa, consequences ni nini? Matokeo mabaya. Kulikuwanga na matokeo mabaya, consequences. Shida, ambazo mtu amepata kwa sababu ya kutofuata madhabahu ama sheria zinazohusiana na yale madhabahu ambayo umeshikanishwa nayo. So, siku ya leo, ndio nataka turudie kidogo. Tujihoji, mimi nikuwa mmoja na nyinyi pia, tujiulize. Tulipoingizwa katika madhabahu ya hili kanisa la baba yetu, kuna mambo kadhaa uliunganishwa nayo. Na wewe ukatoa kiapo ya kwamba mimi nataka hivi na hivi na hivi kutoka kwa baba yetu. Naye baba yetu akakwambia, na mimi nataka kwako ufanye hivi na hivi na hivi. Baba yetu yeye havunjagi mkataba wake. Mkataba mkisikizana na yeye, yeye anadumisha upande wake. Lakini sisi tumekuwa waasi na tumevunja mikataba mingi sana mbele ya baba yetu. So, nikipeana mfano mambo mengi ambayo yamefanyikia watu, tunaona kanisa limefifia sana. Na kwa sababu watu hawana uoga wa kutenda dhambi ndani ya kanisa. Baba yetu aendelee sana. Watu hawana uoga. Yaani kanisa limekuwa normal. Dhambi ni kawaida. Hakuna mtu ako na uoga. Na ni kama tunaangaliana. Huyu tu nikijua huyu ni ako na weakness, pia na mimi naona sifurani anafanyanga. Sifurani alifanya. Alifanywa nini? Yaani ni kama unataka huyu akifanywa tuone amefanywa kitu mbaya ndio tuanze kuogopa wakati huo. Tuseme wakati huu na wakati ule wa kitambo hasifanani. Kuna wakati mambo yalikuwa yakienda na multitude. Yaani ilikuwa ya ushirika. Yaani kama ni discipline mtu ilikuwa ni kwa ushirika. Siku hizi za leo tumepewa nafasi ya kujipeleka mbele ya Masihi na mbele ya baba yetu. Si tumepewa hiyo nafasi? Yes. Tumepewa huo ruhusa. Tumepewa kila mtu ajipeleke mbele ya baba yetu kwa maombi, kwa kila kitu, na hata dhabihu ama madhabahu yamewekwa mbele yetu. Si mimi mzee na kupeleka hapo, ni wewe unajipeleka, naenda unaambia baba yetu nitakuishia. Ndio nakuja mtu anakuja anasema mimi nataka kubatizwa, ndio sasa nikuwe mmoja wa kanisa. Wewe unakuja unabatizwa. Huko vile mnaambiana na baba yetu, kuanzia hapo umebatizwa, hatujui. Kiapo ambayo umekulia mbele ya baba yetu ni wewe unakula peke yako. Na sasa ndio tunafika kiwango ya kwamba mimi nimeanza kufanya matendo ambayo ni mabaya katika kanisa. Ati naangalia naona hata yule anafanyaga. Na yule anafanyaga. Na kila mtu aliapa kivya mahali mimi sikukua. Na unataka sasa ni kuangalia wengine vile wanaendelea. Na kiapo ilikuwa yako. Kuna mtu ambaye alipata shida mingi sana. Ndio nimwambie niwaonyeshe umuhimu wa kukaa katika mkataba, kukaa katika mkataba na kutii mkataba ambao ulipewa na baba yetu. Kuna mambo kadhaa hufanyika, na mtu nimesema ya kwamba kuna yasafanyika mabaya kama hutatii mkataba. Lakini kama utafuatilia, na wewe unafuatilia kutii mkataba ama masikizano ambayo umepeana hapo kwa baba yetu, pia na wewe utafanikiwa. Na kenye ulikuwa unatafuta, utaenda, utafanikiwa na utapata. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Hana. Na Hana alikuwa hana mtoto. Na Hana alikuwa ni mtu alikuwa amehuzunika sana
kwa sababu ya hiyo shida ya kutopata mtoto. Alikuwa anadhihakiwa na mke mwenzake, alikuwa anamdhihaki kila wakati, anamuonea na mtusi ya kwamba yeye ni tasa, hana mtoto, naye hana alikuwa analia sana. Lakini one day hana alifikiria akaona, mimi siwezi pata usaidizi, bwana yangu hayasi nisaidia. Maana ni mara ngapi alikuwa anamwendea bwana yake. Alikuwa anamwendea bwana yake anamwambia ati, kwani mimi ndio nimefunga tumbo yako ndio usisae? Alikuwa anamuuliza hilo swali. Ni mimi nimefunga tumbo yako ndio usisae? Ama nimekuwa nafasi na nini kwa niaba ya baba yetu? Na mimi nikikuhesabu wewe, mimi sionai kama una watoto, na kuhesabu kama wanawake wangapi? 10. Anamwambia hivyo, mimi sionai kama una mtoto, kwa hivyo hata si mimi sina wasiwasi ati hupati mtoto. Lakini hayo maneno hayakuwa yanamtosha Hana ndio atulize roho yake. Aliona bwana hamsaidii na hana rafiki yoyote, aliamua kwenda kwa madhabahu. Akaenda mpaka Shiro, akaenda mbele ya yule kuhani alikuwa hapo anaitwa Eli. Hata hakumuongelesha, alijua hata huyu nikimwambia shida yangu hatafanya nini, hatajua ni nini nanisumbua. Alienda pale kwa madhabahu, akaanza kulia, akalilia hapo mbele ya madhabahu, na akaapa, akaambia baba yetu, mimi sitaki mambo mengi, nataka mtoto na awe kijana, na huyo mtoto baba yetu ukiamua kunipatia, baadaye nitamuleta nikupatie wewe akae kwa hii nyumba yako, atunze hii nyumba yako, hawa atue akuwe mtumishi katika hii nyumba yako. Na hivyo ndivyo Hana alifanya. Alipotoka hapo, sitaki kuongea maneno walikuwa wanaongea na Eli hapo, jua Eli naye alimuona ni kama mlevi, lakini yeye alijuanga rohoni mwake si mlevi. Ameenda mbele ya madhabahu ndio aende amimine roho yake yote mbele ya baba yetu ndio aweze kumsaidia. Alijua kuna mahali ingine naweza aenda nipate usaidizi isipokuwa nisikizane na madhabahu. Baba yetu aidauliwe sana. Amen. Na baba yetu alisikia sauti na kilio cha Hana, na akampatia mtoto mwenye alimuomba. Na huyo mtoto alipomaliza kunyonya, Hana hakusahau ya kwamba kulikuwa na mkataba ya kwamba huyu mtoto nitamrudisha wapi? Kwa nyumba yako. Hivyo ndivyo alifanya. Akakumbuka hata kama sijapata kengine, ni haka tu nimepewa, lakini nilikuwa nimeapa ya kwamba huyu mtoto nitamrudishia baba yetu. Bora tu ameniondolea nini? Ile aibu ambayo nilikuwa nayo ya kwamba siwezi pata mtoto. Already I have a child of my own. Kwa hivyo hiyo furaha akakuwa nayo na akarudisha na akatimiza ile ahadi aliyoahidia baba yetu. Baba yetu aitoliwe sana. Hivyo tunaona kwamba madhabahu ni ya maana. Maana Hana si alikuwa huko mbeleni akitambika, akihangaika, akilia na akidhoofika, roho yake ikidhoofika sana, lakini mwisho alipata suluhisho. Hata tunaambiwa ya kwamba mwisho hata Hana alipata watoto wengine. Sijui alipata watoto wengine 6, kitu kama hicho. Baada ya hapo, baba akamfungua tumbo yake na akapata watoto wengi. Na ile sasa akasahau, hata kuna wakati alikuwa anafanya nini? Analia. Na ni sababu ya kwenda kwa madhabahu na akakuwa serious na yale madhabahu. Kuna mtu mwingine naye hakuenda kama Hana. Hata yeye ni kama mambo ilimpata. Ile mtu anapatagwa, kuna mambo inakujaga tu, kibahati tu kakutwa na mambo, ikakuwa mazuri kwako, na wewe ukachukulia tu kirahisi rahisi. Huyo anataka kutaja mambo yake alikuwa ni Sauli. Sauli ndipo achaguliwe kuwa mfalme wa wana wa Israeli. Sauli hakuwa na ako aware kuna anything naendelea. Yeye alikuja tu akakutana na Samueli. Samueli akamwangalia na kulingana na vile alikuwa amezungumziwa na baba yetu, akaona kweli baba yetu huyu ndiye aliniambia nimtie mafuta akuwe mfalme wa wana wa Israeli. Amuita kwake na akaenda akamfanyia hivyo, akamtia mafuta. Saulo kutoka hapo anakutana na wana wa manabii, anaanza kutabiri na sio mmoja wa wana wa nini? Wa manabii.
Kwa hivyo kuna mambo yamebadilika. Amebadilika. Saulu ambaye alikuwa mtu wa kawaida amebadilishiwa maisha yake, amekuwa mtu mkuu. Sasa huyo ndiye sasa amekuwa kama wana wanaambia na tabiri kama hao. Lakini sasa Saulu hakuwa anafuata baba yetu kwa roho yake yote na kwa moyo wake wote. Ameshikanishwa na madhabahu ambayo anafaa kuyaheshimu na atii yoyote ambayo ataamuliwa kulingana na yale madhabahu, lakini yeye achukuliwa kwa mzaha. Saulu hapa wakati alikalia kiti, tunamkuta kitumwa na baba yetu, aenda ndio akapigana na Wamareki na awaue wote. Paulo hakuti. Ndiposa tunaona baba yetu akimtuma Samuel, akamwambia huyu Paulo au huyu Saulu, mimi ndiye nilikupatia ruhusa na nikakuagiza uende umtie nini? Mafuta. Lakini kwa wakati huu nimeogairi jambo hilo na nimemkataa akuwe mfalme wa wana wa nani? Kwa wana wa Israeli, kwa sababu hakutii sauti yangu. Saulu hakutii sauti ya baba yetu, naye akaachiliwa. Da Samuel alikutumwa akaenda akaweke mwingine mafuta. So ni mtu ambaye alichukulia mambo kwa urahisi. Alichukulia all things for granted. Hakuona kuna madhabahu ameunganishwa na nini? Nayo ndio aweze kuyapea heshima ambayo inastahili, ndio yaweze kumuongoza katika kila kazi yenye alifanya. Samuel naye baadaye alikufa, akaacha Saulu. Alikuwa anasaidiwa na Saulu sana sana, sababu hata roho yake kazi ile alifanya ya kumtia mafuta ilikuwa inamweka uchungu sana. So alikuwa wakati mwingi anasaidia Saulu, anajaribu kumbebeza, amrudishe kwa njia, aone kuna madhabahu ambayo inaharibika juu yake, roho yake ibadilike. Lakini Saulu hakuweza kusaidika katika lile jambo. Finally Samuel naye akafanya nini? Akaaga. Saulu akabaki sasa ako peke yake. Ingawa kuna mtu ametiwa mafuta, unajua hakuchukua usukani immediately. Huyo mtu alitiwa mafuta lakini lazima baba yetu amgojeshe mpaka siku Saulu atafanya nini? Atakufa. Saulu alipoona mambo yamemuendea, yamekuwa magumu na kuongoza kumekuwa ni kugumu, hakukupuka. Kuna yule ambaye alisema atiwe mafuta. Alikuwa akiomba mawaidha kutoka kwa Samueli. Na Samueli sasa amefanya nini? Ameaga. Amekufa. Wakati ulifika sasa hana mtu wa kuuliza kwa kuomba mawaidha. Saulu alifikiria akaenda kwa mwanamke mganga, magician. Kasahau baba yetu. Sasa Saulu kuenda huko anaenda anauliza maswali, anafanya nini? Na hiyo ilikuwa ni dhambi moja kuu sana ambayo Saulu alilifanya. Kwa sababu gani? Neno linasema ya kwamba Saulu alikuwa akiitana na anasikia hasikiwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliharibu mkataba wa madhabahu, naye baba yetu akamuondokea. Hata akiitana hasikii nini? Hasikii sauti ya baba yetu mahali. Baba yetu aitoliwe sana. Ni mara ngapi tunaitana na unasikia maombi ninaomba, lakini ni kama hakuna nini? Hakuna kitu nasikia kama kuna connection na biguni. Ni mara ngapi nakuanga hivyo? Si ni mara mingi? Unajiulizaga ni nini naendelea? Kwa sababu kama umeshika mkataba vizuri na madhabahu, haufai kuwa kile tunasema ina suspense. Hujui uko mbele, hujui uko nyuma, hujui safari kama unaendelea vizuri ama umekwama, hujui kama you are rejected. Kama Paulo alisema mujichunguze wenyewe, hujue kama bado mungali mko na imani ama unless you are rejected. Kuna uwezekano mtu akue ashakuwa rejected kama Saulu. Saulu alikuwa rejected na hajui yako nini. Ako rejected, anajaribu sauti ya baba yetu haisikii. Baba yetu hakuagi bali na watu wake, anakuwa karibu sana. Lakini lazima uzingatie masharti ambayo umepewa, ndio aweze kuwa msaidizi wako wakati unapoitana. Shikamana vizuri na madhabahu vile inakunenea. Otherwise kama ushikamani na mkataba
ama mashati ambayo ulipewa juu ya madhabahu ulioshikanishwa nayo, basi naye atakuondokea na rahana itakuja badala ya baraka zenye ulikuwa upate kutokana na madhabahu gani? Madhabahu haya yale. Sihana alipata baraka, Sauli alipata rahana, na akakuwa rejected, na mwisho hata alikufa kifo baya cha aibu. Baba yetu aituliwe sana. Sitaki kusoma maandiko, lakini hayo yote yako Samueli wa kwanza, yote ukisoma haya mambo yote ninasoma ya mama ya huyo Hana, hata ukienda kwa Samueli hiyo ya kuhusu Sauli pia utaiona kuanzia hapo 16 kuendelea huko kwote, utaona mambo ya haya mambo yote ya Sauli na vile alitembea. Ukiangalia hiyo kitabu ya Samueli utaona mambo haya yote hapo. Hawa ni watu wawili tena, mmoja ni tofauti na mwingine, maana mmoja ameshika mambo for granted. Vile watu wengi wanashikaga hii imani for granted, unapewa imani ambayo ni ya maana, kama vile Waibrania inasema kwamba tukidharau wokovu mkuu namna hii simunimalizie, mkaokoka aje mkidharau wokovu mkuu wa namna hii? Watu wengi ni wale wameshika huu wokovu, this salvation, for granted. Hatuoni big deal, tunaona tu ni kama ni kawaida, yani wewe ukae tu hivyo. Na tumefika kiwango, nilikuwa nasikia nikiwa Sande kitambo, kama sijakuja kanisa la baba yetu Sande, walikuwa wameshikwa na ile hali tuko siku ya leo, ya kwamba wamejaribu wokovu wakaona haiwezekani ndani yao. Hata ukijaribu kutofanya dhambi inafanya nini? Inafanyika. Sasa wakafika mahali akasema Ngai akaho nokiado na ke na kwenda kwake. Ilifika hivyo, atawaokoa watu kulingana na mapenzi yake, sababu wameona haya mambo yote we are all failures. Kwa hii kanisa tusikue namna hiyo, we have gonna change. Tusikue watu wa kusema atawaokoa watu kulingana na mapenzi yake. Hapa ni jitihada, tuliongelezwa na lesson hapa, kaambiwa ya kwamba ni lazima upigane vita. Kama Hana hangechukua hatua ya kumwendea ya kuenda kwa madhabahu kujitetea hapo kwa madhabahu, hayo mambo yote alikuwa anatarajia afanyike, hata akiombea kwa nyumba haijafanya nini? Haijafanyika. Lazima uchukue hatua uende kwa madhabahu ambayo umeunganishwa nayo, uende hapo ukalilie hapo. Madhabahu inateteaga mtu, nawe usimame kulingana na yale ambayo umeamuliwa ufanye, na utatetewa na madhabahu na itakuachilia. Bora tu uko positive na unafanya chochote ambacho kinafaa. Tunamkumbuka mtu mwingine ambaye nitamaliza na yeye, sikuwa niongee sana. Mtu mwingine tunampata katika kitabu cha Mwanzo, pia sitaki kusoma, nataka kuongea tu hivyo. Mtu anaitwa Yakobo. Yakobo amekosana na ndugu yake anaitwa Esau, na ni kwa sababu alichukua baraka zake. Yeye alibarikiwa instead ya ndugu yake, na tunaona baba yake na mama yake. Kwanza mama yake ndiye aliingilia, akaona mimi ndio nimepanga huu mpango wote, ya kwamba Yakobo aende abarikiwe na baba yake badala ya Esau. Na mpango ulikuwa ya kwamba Esau ndiye alifaa kufanya nini? Kubarikiwa. Kwa hivyo Esau alipokuja alikuta mambo imeisha, kijana Yakobo ashabarikiwa. So akili za mama yake sikaona, unajua hawa wote ni watoto wake, aliona hapa kifo kiko kali, na Esau alikuwa ameapa, alisema baba yetu atakufa, na baba yetu wakati tutakuwa tunamzika, hata huyu ndugu yangu hata baki nini, nitammalizia hiyo siku. So Rebeka kafikiria, kaambia baba ya Isaac, akamwambia, unajua alienda na alienda na ujaja mwingi sana, ni uite ujaja. Alienda akaambia Yakobo, akaambia Isaac, Esau amenikasirisha sana, kwa sababu alipokuwa kijana na sasa
alienda akachukua wanawake wa Kikanaan, na hao ndio anataka kufanya nini? Ameoa, hata ameoa anataka kuongeza wa pili. Ninasikia roho yangu ikiwa na uzito sana kwa kuona kana kwamba huyu mtoto wetu Yakobo pia atafuata the same suit. Atafuata jia hiyo hiyo tu, na ataanza kuwaoa hawa wa Canaan. Nataka tufanya hivi. Unajua mama ni strong. Mama ni strong. Siwaone hivyo. Ah, sasa akasema nataka tufanya hivi. Na unajua kitu anataka kufanya? Anataka kutenganisha hawa watoto wawili, wasikue pamoja, wasikuje kuuana kwa sababu anaona kifo hapo. Sasa akaambia Isaac, huyu mtoto tumtoe hapa. Aende mpaka kwa anko yake huko Padan Aram, akakae wapi? Akakae huko. Akitaka hata bibi, wacha akaoe huko. Isaac akasikia, na kweli hiyo jambo ni nini? Hilo jambo ni sawa, ni mzuri. Na akasikia sauti ya mama yao, wakaita Yakobo. Akamwambia Yakobo, tunaona tukutume kwa aniko yako huko Padan Aram, uende uishi huko. Baba yetu atakubariki ukiwa huko. So nataka kuchukua hiyo safari ya Yakobo. Safari ya Yakobo ilikuwa imepangwa na baba yetu, sababu baba yetu ndiye anasema ya kwamba alimpenda Yakobo na akamchukia nani? Akamchukia Esau. Kwa hivyo ilikuwa ni kitu imepangwa na baba yetu ya kwamba Yakobo angechukua hizo baraka, zilikuwa zichukuliwe na Esau. So alipoambiwa enda Padan Aram, uende kwa aniko yako ukakae huko, yeye hakusita, aliamuka na akaanza safari akielekea Padan Aram. On his way, tunaambiwa ya kwamba mahali alilala usiku hivi, na amejiwekelea kamae hapa nyuma, aliona gazi aranda imegusa biguni na dunia. Kuangalia hivi akatokelezewa, akaona dream, kwa inaitwa doto. Mambo mengi akaambiwa, wewe nitakubariki na safari hii uende nayo, unaoenda nitaibariki, wewe enda Padan Aram na nitakufanya mkuu, nitafanya uzao wako kuwa mkuu. Kwa hivyo wewe endelea na safari ambayo unaoiendea. Yakobo alipotoka kwa hiyo ndoto yake, aliangalia akasema, na hapa hii inakaa ni kama njia ya kwenda wapi? Mbinguni. So kwa hivyo hapa kuna maneno ya baba yetu, ile jiwe alikuwa amelalia, akatoka akaamuka, akalimwagia maji mafuta, alafu baadaye akasema hapa mahali patakuwa pakiitwa Betheli, ama nyumba ya nani? Nyumba ya baba yetu. Sasa akaomba akasema ya kwamba nimeapa na hiki kikao ya kwamba ninaenda, na wakati ambapo nitaenda baba yetu aende anibarikie huko, sitasahau kuja kurudisha shukrani zangu katika makao gani? Hiyo hapo ni madhabahu ambayo aliunganishwa nayo. Amejigiza kwa madhabahu ambayo anafaa kutii sheria na masharti ambayo imewekwa hapo. So Yakobo alienda kwa aniko yake na akaishi huko miaka 7 ya kwanza ambayo alimpata mke wake wa kwanza. Akaishi ingine miaka 7 ambayo alimpata tena mke wake wa pili, na akaishi miaka mingine 7 ambayo alikuwa sasa ni kujitafutia mali. Miaka 7 akakuwa na bibi wawili na kutafuta mali ambayo aliipata kwa shida mingi sana, maana Yakobo alikuwa anadanganywa na Laban aniko yake. Alikuwa anasema umebadilisha mshahara wangu miaka 10, sitaki kurudia kwa hiyo. Mara 10 sitaki kurudi kwa hiyo. Lakini hivyo ndivyo ilivyo, aliishi maisha ya shida. Lakini neno ambalo aliambiwa ni kwamba mimi nitakufanya wewe mkuu, nitakupatia mali na nitafanya uzao wako kuwa mkuu. Yaani nitaupanua. Na Yakobo akiangalia hayo yote yalikuwa yakifanyika hivyo. Hata wakati alikuwa anatafuta mali,
hakukuwa na kitu chake alikuwa ameenda nacho huko. Lakini wale kondoo ambao alikuwa anachunga za aniko yake huko, hapo ndipo alikuwa atoe mali yake, utajiri wake, lakini wale walikuwa wanamzuia. Lakini kwa sababu madhabahu yalikuwa yanamwangalia vizuri, maana Yakobo alikuwa amesimama akikumbuka, kuna kiapo nilifanya nini? Niliapa mahali. Haya madhabahu yalikuwa yanamwangalia mzuri. Akiwa kule mali zikaongezeka. Hata kama wanajaribu kumnyang'anya chenye kilikuwa chake, alikuwa wakati wake ukifika zinaongezeka maradufu. Akitoka huko alikuwa mkwasi. Wale matajiri wako na mali mingi na itawa wakwasi. Yeye alikuwa na mali maradufu. Akitoka huko alikuwa na familia kubwa sana. Watoto wengi alikuwa nao. Na safari yake ilikuwa safari ya mtu amefanikiwa. Baba yetu ainuliwe sana. Amen. So aliporudi, hata akianza kurudi, ni sauti ya baba yetu ilimnenea. Ikamwambia, hii nchi ambayo umeishi inaitwa Padan Aram, umeishi kwa muda wa kutosha. Sasa unaweza toka wewe na mali yako na jamii yako. Toka sasa uende. Maana huyu mzee mnaishi na yeye hakutakii nini? Mazuri. Hakutakii mazuri. Akaondoka. Na tunaambiwa mara ya kwanza kukutana na malaika wa baba yetu, ilikuwa wengi, walikuwa wengi, akasema, "Hey, this is the host of our father." Kaangalia kaona, "Hey, ni jeshi kubwa, ni jeshi la baba yetu." Najua bado mimi nalindwa. Unajua ukiona hayo unajua bado siko mbali na nani? Na baba yetu. No, kama unaenda unakutana haoni malaika wanapita hivi wakiwa jeshi kubwa hivyo, si unaona baba yetu hayuko mbali na wewe. Mambo sio mabaya. Kaendelea na safari yake. Ikafika mahali baba yetu akamuongelesha. Akamwambia, "Nimekutorokezea tena na ninakwambia hivi, uende mpaka mahali ulienda ukamwaga ukatia mafuta kwa jiwe na ukaniapia ya kwamba ukirudi utanitendea kama vile tulivyosikizana." Yeye Yakobo akaambiwa, "Uende hapo ndio sasa tukutane hapo." Yakobo alienda hapo. Ipo alikuwa tunaambiwa na maandiko ya kwamba Yakobo alipoenda hapo aliwaambia wanawake wale alikuwa nao, mama na watoto, na kila mtu aliwaambia, mwenye ako na chochote kwa masikio, kama ni earring ya gold, ya silver na nini, hizo virembesho zote akawaambia, "Mzitoe, mngoe zote, kwa sababu nataka kwenda kumtolea baba yetu kafara, na sitaki hizo vitu zikue katikati ya nini, katikati yetu, wasije wakaharibu ibada ambayo anaenda kumfanyia baba yetu." So wanawake tunaambiwa kwamba walitoa hizo vitu zote kwa masikio na wapi, hizo virembesho zote akazisanya zote akasiondoa kwa aenda kwa mti fulani akaenda akazizika hapo. Akambia, "Sasa tuendeni, maana naenda kufanya huduma fulani mbele ya baba yetu." Alipofika pale mahali alitia hiyo mawe mafuta, alienda akazungumziwa na baba yetu. Kaambiwa, "Ninayakumbuka yale yote ambayo nilimwahidia baba yako Ibrahim, na nikamwahidia baba yako Isaac. Na wewe pia siku ya leo ndio nayafanya kuwa upya kwako, ya kwamba nitaridhisha jamii yako hii nchi yote ya Kanaani. Wewe jamii yako itakuwa kubwa sana kiasi cha kuzida za kushida mchanga wa bahari, utakuwa wengi ama nyota wa mbinguni." So akafanywa kitu kinaitwa renewal of promises. Zile ahadi zote zilikuwa zimeahidiwa Abraham na Isaac, na pia zikakuja kwake. Baba yetu akamfanyia haya yote. Sasa tunaona Yakobo naye ni mtu ambaye alienda kulingana na vile alikuwa ameapa. Kiapo kile aliapa kwa madhabahu ya baba yetu alikifuata vizuri, na mwenyewe aliona baraka zenye baba yetu alikuwa amemwekea. Tunaona ameenda akiwa kijana, hana chochote kwa mkono, na alikuwa mtu muoga sana. Hata akitembea anashindwa, "Naenda nitafanikiwa namna gani? Maisha yangu ya baadaye yatakuwa namna gani?" Kabla afike Padan Aram ashaongelezwa na baba yetu.
mimi niko na wewe, enda na usiogope na utarudi ukiwa umeongezeka. Na hivyo ndivyo kuliendelea. Madhabahu sio ya kuchezewa. Baba yetu aijulie sana. Kama tumeunganishwa na madhabahu, tujue ya kwamba ni lazima tutimize masharti na sheria ambazo zina guide haya madhabahu. Kama unaenda kinyume, then haya mambo yote ambayo yanatukutokelezea, naona ya kwamba watu wamekuwa tu wamezoea, wameona ni kama kawaida, lakini ni laana ambayo imetukalia. Wenye hawazingatii madhabahu vizuri, ni laana ambayo inatukalia. Kila mtu ajihoji, ninaendelea vizuri na baba yetu? Maana hatufai kuwa tunatembea bila kuwa na hakikisho ndani yetu ya kwamba baba anaishi ndani yetu, anatembea ndani yetu, anaongea na sisi. Yaani tusikue ni kama nasemaga, hata maombi yale tunaombaga, maombi mengine tunaombaga ni kama umeomba tu kwa sababu ni lazima uombe, lakini ndani yako that confidence ya ati mambo yamefanyika vile inafaa kufanyika, that confidence ambayo inafaa kuwa ndani yako hauko nayo. Wewe umeomba tu kwa sababu tunasemaga tufanye nini? Tunafaa kuwa karibu sana na baba yetu. Unamuongelesha kama mtu na rafiki yake. Anatupenda. Anapenda kuokoa maisha yako. Anapenda kukupatia ufalme ambao ni wa ajabu ambao ametuwekea. Na kwa hivyo yeye si hatukuja kukua na uadui na yeye. Hakutuita ndio akuage mtu akutuogopia, kutuogofia. Si mfalme kama wafalme wa hapa duniani. Tuko na madictators hapa kwa nchi yetu, kwa hizi nchi zetu. Vile kuna governiwa ni madictators, tunaonaga kingship ya kidunia vile inakuaga. Lakini ule utawala wa baba yetu ni wa unyenyekevu. Anatupenda, anatujali, anataka tukue na uwezo na nguvu, na tukue kama malaika vile malaika walivyo. Na nafikiri malaika wanakuaga, nikiangalia malaika hali yao ni watu wanafurahia kazi yao, na wakienda mbele ya baba yetu wanaendaga wakiwa na confidence that tunamuendea mkubwa yetu ambaye haezi kutuharm. He cannot harm us. Haezi akatuangamiza, maana hatujafanya chochote kibaya. Nakuja kwa kupokea baraka kwake saa yote. So tusikuage kama na uoga kwa kufikia baba yetu. Tujaribu akuwe rafiki wetu wa karibu sana, na tukifanya hivyo maisha yetu yatachange. Ni lazima tujiunganishe na madhabahu vizuri. Masharti ambayo tumepewa, hebu yaburudike tena ndani yetu. Tuanze mwanzo mpya. Tuanze sasa safari yetu. Ianze, tuanze kurefresh fikra zetu, maisha yetu ambayo tumeishi hapo mbeleni. Tuchiji, tubadilishe. Diposa nayo dhambi iweze kutuogopa. Hatutakosa dhambi katikati yetu. Lakini sio lazima dhambi hata ikitembea katikati yetu ikushike. Sio lazima. Shetani lazima atembee katikati yetu. Lakini sio lazima shetani akitembea amekamata huyu, amekamata huyu, huyu amefanyiwa hivi, huyu amekubali kufanya hivi. Hapana. Wacha atembee akitafuta chenye anatafuta, lakini ndani yetu asipate. Akija kukugusa anasikia wewe hugusiki. Akija kugusa huyu na wewe hugusiki. Akija kukufanyia hivi hugusiki. Akija kukuongelesha ati akocheji namna yako ya kuongea ndio ongee kama yeye, haubadiliki. Yani yeye atembee tu, lakini asipate mtu wa kumeza kama vile maandiko inasema. Asikupate, maana wewe umeridwa na madhabahu ambao uliyapia. Baba yetu endelee sana. Tuangalie hivyo sana. Baba yetu ako karibu nasi sana. Na wakati wote hakuna siku atakuachilia kama utaamua kusimama na madhabahu na usitoke hapo. Hapa kama hana, ukae hapo na useme ya kwamba haya madhabahu yanilinde na yaniondolee aibu. Ukae tu karibu na baba yetu. Maana hakuna mahali pengine unaweza ukafiti vizuri kuliko kukaa karibu na baba yetu. Macho ya baba yetu hapo ningetaka nisomewe vile inatembea kitabu cha Second Chronicles mambo ya nyakati wa pili, nisomewe hapo 16:9. Tusikie macho ya baba yetu yanatembea hapa duniani yakifanya nini.
Tumoja nisome. Second Chronicles 16 verse 9. Inasema hivyo. Kwa maana macho ya Bwana kibia duniani mwote ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Kwa hayo umetenda ukubavu, kwani tangu sasa. Hata tufikishe hapo. Huyo ni hasa anaambiwa maneno ya ukubavu yenye amefanya. Lakini kwetu tunaambiwa ya kwamba macho ya Baba yetu yanatembea kwa hii dunia hapa na pale akidhihirisha uwezo wake. Eh? Akidhihirisha uwezo wake. Kwa yule ambaye ako na moyo msafi na mnyoofu na mkamilifu. Huyo ndiye anatafuta. So, kama unakaa kwa njia ambayo inamfurahisha, uwe unapitia tu hiyo njia saa yote. Macho yake atakuwa saa yote ni wewe unafanya nini? Inaangalia. Haitaenda bali na wewe. Na hata kubali, hata akiona shetani anakusumbua, hawezi kukuachilia ati shetani akuangushe. Tuliambiwa hapa katika lesson asubuhi ya kwamba hakuna jaribu ambayo limewekwa lisilo la kawaida ambalo mtu mwanadamu hawezi kulifanya nini? Kulishinda. So, na mimi nikiambiwa hivyo, mimi ndiye sasa bado nashindwa na hao majaribu. Tukumbuke tunaangalia madhabi kubwa. Kuna mtu alituambia lesson nyingine ilikuwa inasoma inasema the small sins. Small sins zingine zinatokanaga na kuongea kiholela. Wala mtu anaongea na anaona ni kama afanye nini? Hakosei, ni kama kamzaa hivi. The small sins ndio zimejaa katikati yetu. Na hizo ndizo zinatupeleka mbali na Baba yetu. Akileta macho yake hataki kuangalia sababu kuna dhambi kidogo tuko just within. Tuondoe hizo dogo zote na ile kubwa nayo tuipinge kabisa. Tuwe wasafi mbele ya uso wa Baba yetu. Na macho yake wakati wote utakuwa ukiona mahali huko ndio yanalenga. Naonaga wakati safari lale wanakibia, sijui kama kwenu mmewahi kuona safari lale. Na sisi kwetu ilikuwa inapita huko pande za Mulanga. Na zinapita hata usiku. Na nilikuwa naona helicopter. Helicopter ikipelekana na hizo vitu. Najua ni watu wao inafanya nini? Inaongoza. Helicopter ilikuwa ikifuatana na hizo ngari. Usiku tulikuwa tunastuka sana sababu ilikuwa inaenda na vile barabara inaenda. Kuna taa imemulika chini hivi. Yaani inaenda na vile barabara imeenda, mnaona imemulika chini kagari, mkiona imemulika hiyo mnajua hapo kuna nini? Kuna kagari kanakuja, hata nyinyi mnaelewa hivyo. That means hawa wamekuja kuangalia ngari zao. Hata Baba yetu hii ni safari tunatembea. Na ako kama hiyo helicopter. Hashughuliki na nyinyi wenye mmezingira hiyo area hata kama mko namna gani, lakini huyo mwenye abaya kwa safari afita anapigana, huyo ndiye anaenda akimulikwa. Kwa sababu wako na uhusiano. There is that relationship iko hapo katikati yako na Baba yetu. Na kama umetii sauti yake na ukakaa vizuri, utakuwa anakumulika tu na jicho lake saa yote akikuongoza mahali unaenda ndio usipotee njia. Na utakuta kuona finally tutakuwa washindi kama tutakaa kulingana na madhabahu ambayo tuliunganishwa nayo. Tuko kwa madhabahu na hebu na tuogope madhabahu. Tusikue watu wa kuchezea madhabahu ambayo tuko ndani yake. Tumeitwa katika masihi ya Yeshua na ni mambo mengi sana tumeitiwa mazuri. Haya mambo madogo yakilinganishwa na tena tunaitiwa ni mambo ambayo ni yani hata hatuna maneno ya kutumia kuyazungumzia vile alivyo yakilinganishwa na chenye tumeitiwa. Tumeitiwa mambo makuu sana. Tusiachilie hii nafasi tumepewa ikuwe ya kutuharibia hizo ahadi za milele ambazo tumeitiwa. Hata kama ni utajiri wa dunia hii tunaambiwa utaisha, na umaskini wa dunia hii tunaambiwa utaisha. Viwete wote hata kama wakiwa viwete, kwa hiyo
kwa huu ufalme watakuwa sio viwete tena, viziwi na virema wote watakuwa sisi wote tumekamilika mbele ya Baba yetu wakati huo. Bora tu mtu amekaa katika usafi na utaua wa Baba yetu, na Baba yetu atakuwa kimuongoza kila mahali. Mimi nasimalizia hapo, nasema Baba wabariki sana na awatendee mema. Amen. Mbarikiwe sana. Na ningetaka salamu zenu, maana sabato sitakuwa hapa, nitakuwa upande wenye na hudumu, ina hudumu upande wa Gĩthaiga. Na kwanza nilipewa salamu na Deacon mwenye tuna hudumu na yeye huko.